Haya, sasa tuko hapa tunatakiwa kuimba nyimbo ya Kihindi kwenye movie ya Ashiku. Sawa, ile Hum tere bina bo rahe nahi sakte, tere bina taju to mera. Tumeelewana? Ndio. Tuko pamoja? Ndio. Tunaimba kwa sote, sawa? Sawa. Haya, mimi nakaa huko. Ah, twende. Pumbavu, nyamaza, nyamaza. Rudia tena. Nyamaza, oi, nyamaza, Ah, basi tu nyamaze. Pumbavu zenu. Njoo hapa mmoja mmoja imbe, njoo Mpemba. Ah, imba. Hamtere mere sapwe keze sapwe. Pumbavu. Toka. Sakete sakete njoo Adamu. Aimba. Hamtere bine abu meri meri sakete. Teri meri meri. Pumbavu. Toka. Pumbavu. Njoo wewe Meri. Aimba. Hamtere mere dile kati sakne kera. Toka. Toka. Jonguna. Ah, imba. Hamtere bene abure ne isakute tere binaja wadudu mera. Wadudu ndona. Toka. Pumbavu zako.